Rocio ngerekia nyama heu uyu ndingerekia ona kungiura ya marurumi. I cannot. Nyina wa Nderitu mainyarnyar. I have never seen that. Come, baby, come. I don't know because you're not your horror wendo. People are, don't know how, about love. You need to show your wife love. Love all the room. Mzee. Ambali yako. Mzuri. Unaenda wapi na mnyama? Huh? Huu si mnyama. This is a gift. Uko na balu ya kutambea na yako barabara? Ah, balu ya kazi gani? Simama hapo mzee. Iko wapi balu ya mnyama? Wewe ni nani? Mimi ni officer. Officer? Yes. Yeah, so I am taking this to my love. Eta kwa jina wa Nderitu. So ndio maana na tembea. Hiyo hainihusu hata kidogo. Swali langu ni wapi balu ya mnyama kutembea na. Ndo kadehere fujo. Don't bring me. Mzee unaniambia aje? I have never seen that. Utaona leo. Utaona leo. Eh. Uko huwa mama nyanya. Oh, sorry. Si hivyo nilikuwa nasema. Uko na balua? Sina. Hii mbwa ni ya nani? Nimenunua pale sote sasa. Nani amekuzia? Yeah. Ni kuna mtu anauza hapo. Yeah. Sales at 100 no 15,000 for this. 15,000? Yes. Yo na amekupea barua ya kutembea na hii dogi? Kato meto ni negati ya wako. Adomira besa ajira gurenyi na. Hapana, hatuelewani mzee. Akaye naye kwa nyumba. Nakuulizaje? Huyu mnyama ni illegal kutembea na mnyama kwa barabara. Nani amesema? Itake hodhira. I'm not using a vehicle. I've never seen that. Like ya. Siachili? Wachilia. Nimekuambia siachili. Si hivyo, sisemi hivyo. Wewe ni kuelewa ulielewi. Nasema, bibi. Wewe nyamaza mzee, unaniambia nini? Kali! Leta hii mwona ingine. Do, tigero, situ ina harabe kanitha hini. Alame yoni shita yako, lala, shita yako. Aji! Kwa maneno, wende kuangalea, leta hizi vitu zako. Yee! Negu yako, leta kujia wa afisa. Mia, I know.